dhamana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu unapoongea ni mambo ya uchochezi, mambo ya vita, violence tunaongea. Alafu Okanga akiongea hapa, mnakaa kwa meza na Ruto, mnapanga DCI, mnapanga polisi, mnaharibu mafuta, mnaharibu nini, mnaharibu energy, mnakuja kushika Okanga. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnajiweza, sisi hatujiwezi. Lakini safari ya wana wa Israel ilikuwa mrefu. Lakini maandiko inasema sio wote walianza safari ya Israeli waliona mji wa Canaan. Hata mimi nisipoona mtoto yangu ataona hiyo Canaan. Hiyo ndio mimi niko sure. Na wale watu, yule mtu aliua Goliath, hakuwa mtu mnono, hakuwa mtu wa masomo, alikuwa mtu simbo, mchungaji wa ng'ombe, mchungaji wa kondoo, lakini aliambia Goliath, leo watu ambao umeua wamefika mwisho. Wewe unajua aje kama mimi Mungu amenituma ni deal na Ruto na nimumalize? Unajua aje mimi kama ni nabii wa Kenya? Na hiki tu akatuka mwili kangu. Mimi ni kambamba tu, sijakata. Lakini you never know kama sauti ya Mungu iko ndani mwangu. Uwezi jua. Na mimi niliambia polisi, aje wale ambao wametumwa hapa, ukijaribu kunishika unipige, wewe ni maiti. Mimi nimejiunda, nimekuwa nyumbani mwezi mzima. Hey, nimekuwa nyumbani mwezi. Sasa kama wewe polisi unajua kupiga watu, kuja unishika unipige, uone kama utalala ukiwa mzima. Unakufa hiyo siku.